kilichokaliwa. Tumejipanga kutatua changamoto za miundombinu ya elimu, afya. Kwa kwenye miundombinu ya elimu, kwanza nianze kwa kumshukuru rais wetu mpendwa mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutafuta fedha nyingi na kuzielekeza kwenye halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, elimu ya msingi pamoja na sekondari. Lakini hali kadhalika kwenye afya. Kaliwa kama Kaliwa tumejipanga kwa maana ya kupunguza changamoto ya uhaba wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati. Kwa kuwa tuliwekeza nguvu kubwa kwenye vyumba vya madarasa, halmashauri tumekuwa kila mwaka tukigawa simenti na mabati kwenye maeneo ambayo wananchi wamechangia na kuinua maboma yao. Kwa kutokana na fedha sasa ambazo tumezipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa ajili ya miundombinu ya vyumba vya madarasa, tunaamini kabisa kwamba Kaliwa changamoto ya vyumba vya madarasa inaenda kupungua kwa asilimia kubwa. Na kwa kuwa katika maeneo haya tulikuwa tumeelekeza pia fedha za budget katika changamoto ya kupunguza kuondoa uhaba wa madawati kwa ajili ya watoto kukaa kwenye vyumba vya madarasa kwa elimu ya msingi na sekondari, tumekuwa tukihamasisha wananchi kuchangia kwa maana ya kutengeneza madawati kwa kuwashirikisha kupitia mikutano yao. Lakini kwa kuwa tumepata sasa fedha nyingi kwenye vyumba hivyo vya madarasa elimu ya msingi na sekondari zinatokana na fedha za uviko 19, halmashauri sasa sisi tutaangalia kwa maeneo ambayo tunaamini kabisa zikienda vyumba vya madarasa, shida ya uhaba wa vyumba vya madarasa itakwenda kuisha. Na maeneo ambayo pengine tulikuwa tumeelekeza bajeti hizo, sisi kama halmashauri tumejipanga sasa tukashauriana na wataalamu wetu mkurugenzi kuona madarasa ambayo yatajengwa kutumia fedha za uviko 19. Tutahamisha fedha zingine kutoka kwenye bajeti zetu za mapato ya ndani kwenda sasa kutengeneza dawati ili kuhakikisha kwamba uhaba wa madawati unapungua kwa asilimia kubwa pale ambapo tunaona bado kuna shida kubwa. Lakini yako maeneo ambayo yana idadi kubwa ya wanafunzi kuanzia 2000 na kuendelea. Kama halmashauri ya Kaliwa tumejipambana kuhakikisha kwamba hizo shule tunazipunguzia idadi kubwa ya wanafunzi kwa maana ya kuanzisha maeneo mengine ya shule kwa ushiriki wa kuwashirikisha wananchi, wanatenga maeneo ya shule, wanaanzisha ile miradi ili tusiwe na eneo la majengo mengi eneo moja. Kwa kama shule A ina wanafunzi 2000 na kuendelea, tunategemea kwenye shule A kuanzisha shule B ili kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi na mrundikano mkubwa wa wanafunzi. Tunaamini kasi kwamba kwa wanafunzi wachache, kwanza watapata fursa nzuri ya kujifunza, lakini pia walimu wataweza kumonti vizuri kuliko kumonti kundi kubwa la watoto wadogo wadogo ambao pengine hawajajitambua sana. Maeneo mengi tumekuwa tukihamasisha kwamba wananchi sasa eneo lenye idadi kubwa ya wanafunzi kutenga maeneo kupitia vikao mikutano yao ya jiji kushirikishwa na kutenga eneo kwa ajili ya kuanza kujenga miundombinu. Na pale wanapojenga kama halmashauri, maeneo mengi tumepeleka maeneo mengine paka bati 400 na lakini tumekuwa tukipeleka simenti. Maeneo mengine tumepeleka kwenye shule za kimkakati mpaka simenti 840 na kidogo, lakini maeneo mengine tumepeleka mifuko 500 kwa elimu ya msingi pamoja na sekondari. Kwa hiyo tumepeleka kulingana na uhitaji wa kila maeneo. Kwa hiyo bado tutaendelea kutenga hivyo. Na katika bajeti yetu ya mwaka huu elimu ya msingi tumetenga na tukaidhinishwa fedha kutoka mapato ya ndani milioni 100 ambazo tutegemea zitakwenda kusupport nguvu za wananchi kwa maana ya kununua simenti pamoja na mabati ili kuhakikisha madarasa yale yanapigwa floor pamoja na lipu, lakini pia kuwapa bati ili kuyawezeka yale madarasa. Kwa kutokana na hali na hali nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka katika ingia ya kutafutia fedha, tunaamini sasa Kaliwa tunakwenda kuwa na vyumba vingi vya madarasa na tunaamini uhaba wa vyumba vya madarasa kwa Kaliwa utapungua kwa asilimia kubwa. Lakini tu ni ihakikishie serikali yetu ya mkoa kwa ushirikiano mzuri ambao anatupa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Balozi Batrida Buriani, yeye mkoa wake anahitaji huo mkoa wa mfano. Lakini pia mkuu wetu wa wilaya ya Kaliwa Mheshimiwa Polo Matiko Chacha anakuwa kiongozi kiungo kizuri cha kutushauri sisi katika halmashauri zetu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri. Tuhakikishe tu kwamba serikali sisi fedha za Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi ndio wakilishi pia huku na tunatokana na wananchi, tutahakikisha kwamba fedha hizi za madarasa tutazisimamia ipasavyo. Na wilaya kama Kaliwa tumejipanga vya kutosha.
toka ngazi ya mkuu wa wilaya, lakini sisi kama halmashauri tumeweka deadline na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 15 Januari vyumba vya madarasa vimekamilika. Nimefanya ziara ya kamati ya fedha kila eneo nilipofika, nimehamasisha kujipanga kuhakikisha kujipokea zile fedha, na fedha hizi hatutakubali zitumike kwa matumizi mabaya ya mtu yoyote. Hatutasita kuchukua hatua kali kwa wale ambao watakiuka kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Tumeweka mpango mkakati ya malengo kwamba ifikapo tarehe fulani tuhakikishe misingi imekamilika, na ifikapo tarehe fulani tuhakikishe maboma yamekamilika, na hatua za uwezekazi nazo tumezipa wakati wake mpaka hatua ya ukamilishaji. Tumejipanga kwa kiasi kwamba miradi yetu inakwenda kukamilika kwa wakati mmoja yote. Kwa tunao mpango mkakati mzuri ambao timu ya wataalamu kwa kushirikiana sisi madiwani pamoja na wenyeji wa vijiji na wenyeji wa vitongoji tumejipanga kuhakikisha kwamba jambo hili tunalishika kwa pamoja, ili kuunga juhudi nzuri za Mheshimiwa Rais wetu, fedha hizi alizotupa sikaweze kutoa majibu, ili serikali yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ikaweze kuitekeleza vizuri ilani yake kwa kusapoti mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu.